Where do you basi nipate daka moja hivi na kama. Niche nice eh. Tumeona vile unafaa kufanya. Tukutumie chance moja. Hey, come on. Karibu sana home. Nipoa sana kucheki. Umse aizi gambo ndio zake tena. Weka mako zina kwa kumheshimu. Mimi ni bro wako msoko. Dakika tatu tu. Sichoche. Hizo zimetosha kwa fast. Oh, mechi nyingine kando ya hii. Ndio wewe fast. Yes, Jinga. Ah, Zinisha. Come on, you see me to meet you.